Yo, hey yo, what's up my people? Ni mimi hapa msanii wenu Jacob Lantei, the hit maker of Enking'oretai. Here dolie. Niko na launching kubwa ambayo itakuwa pale Konza City. Na wakaribisha nyinyi wote. Tell a friend manze. Kuna wasanii wengi sana watakuja kama kina Sani Obles, kina Timothy Opoti, kina Leshao Leshao, DJ Queen Sara Ramsey, kina Masi Selene, wasanii wengi sana kina Dante, kina Natalia Lekuta, kina Oinoti Lema, Star Paper, wasanii wengi sana. So karibuni nyinyi wote. Kujeni tupige sherehe pamoja na tashukuru sana. So karibuni pale Konza City. Tukuje tupige sherehe wote pamoja. Enking'oretai. Yeah, yeah.